Yes, tunaendelea na kipindi chetu ndugu mfuatiliaji wa Excel Master TZ. Leo naenda kufundisha matumizi ya if function pale ambapo tutatambua text seli ambayo ina herufi au maneno tuandike text, lakini seli ambayo ina namba tuandike namba, na seli ambayo iko blank na maana iko wazi hana chochote tuandike neno blank. Yes, tuandike text kama hizi hapa nilizoziandika hapo mimi hapo juu. Kwa mfano hii formula inatusaidia pale ambapo unataka kutambua kwamba seli yako kama ina kitu utaitambuaje, na kama ina chochote utatambua kwa sababu itaandika neno blank. Lakini kama kuna maneno tutatambua kwa sababu itakuwa imetuletea text. Lakini kama ina namba pia tutaangalia neno namba. Yes, nakuja sasa naandika formula yangu. Sasa kabla ya kuangalia formula nakuja hapa ndo formula yetu sasa, ambayo wewe inabidi pia uiandike kwenye kazi yako. Tunasema R2, mi kazi yangu naenda kufanyia hii seli hapa, hii column hapa ambao ni R. Mimi hapa column yangu ya seli yangu ya kwanza ambayo nitaenda kuingizia formula ni hapa R2. Hii hapa R2, na ndio maana kwenye formula hapa mimi nimekuandikia hivi. Kwa hiyo unaweza ukatengeneza na we kazi yako kama hivi, ukaangalia ile range yako ni ipi, ndio utakuja kuiandika hapo hivi. Kwa hiyo kama kawaida naenda kwenye formula yangu nasema sawa sana if this one, hii hapa R, hii hapa R2, lakini kabla hapo nasema if is number, hiyo hapo R2, if is text, comma, if is text, comma R2 ambao ni hapo, comma iniandikie neno text hapo, comma if is number, if is number, kwamba kama hiyo kwenye hiyo cell ukiwa na namba, if is number, na kuja hii hapa hivi R2 comma iniandikie namba, if is blank, kwamba kama hamna kitu, kama if is blank R2 comma ije niandikie blank, lakini otherwise iniachie nafasi. Nikiweka hivi ude ina maana iniachie nafasi, lakini kwa sababu hizi hapa nikidrag sitaki ziwe zinatembea, hizi hapa hivi nazifungia, hizi hapa nazifungia. Yes, hizo range zangu hapo nazifungia, hizi hapa ndo range zangu nazifungia. Lengo la kufungia kwamba nikitaka nikidrag kuja chini haya hapa yasiweze kutoka, sababu formula yangu nitakuwa nachukulia hapa kwenye T1, U1 na V1 hapa hivi. Baada hapo napiga enter. Yes, nikishapiga enter na drag tu kama kawaida hapo, na drag kama kawaida. Baada hapo nimeletewa text kwenye seli zangu zote, nimewekewa text kwa sababu huku kote huku kuna maneno. Niangalie kwa mfano nikifuta hapo imeandikia blank, nikifuta hapo inaniandikia blank kama unavyoona, naandikia blank, lakini nikiweka namba itakuja inatendea namba. Nikiweka namba itaniletea namba kama unavyoona hapo ndugu mfuatiliaji wa channel yetu kama kawaida. Yes. Kama hujaelewa ndugu mfuatiliaji wa Excel Master TZ, au na changamoto yoyote, una ushauri, una maswali, uuliza kupitia channel yetu ya YouTube ambao ni Excel Master TZ. Kwenye mtandao wa kijamii andika tu Excel Master TZ
utatupata. Asante sana kwa kusikiliza Excel Master TZ. Tafadhali subscribe, like na comment. Karibu tena kwenye kipindi kinachoendelea.